Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 79. Basic Dialogue. Dialogue for Fluency. Utawalini Ochieng. Wakati mchumba wangu atakaporudi. Kwani yuko wapi? Alikuenda kusomesha huko upande wa Kisumu. Umelipa mahari au bado? Bado, namngoja arudi. Wazazi wako na wake wamekubali? Hawawezi kunizuia nisimuoe. Exercise 2A. Kusema. Huwezi kunizuia nisiseme. Kusema. Huwezi kunizuia nisiseme. Kwenda. Huwezi kunizuia nisiende. Kulewa. Huwezi kunizuia nisilewe. Kurudi. Huwezi kunizuia nisirudi. Kuendelea. Huwezi kunizuia nisiendelee. Exercise 2B. Kusema. Hamwezi kuwazuia wasiseme. Kusema. Hamwezi kuwazuia wasiseme. Kula. Hamwezi kuwazuia wasile. Exercise 2C. Kuona. Hatuwezi kuwazuia wasimuone. Kuona. Hatuwezi kuwazuia wasimuone. Kusaidia. Hatuwezi kuwazuia wasimsaidie. Exercise 2D. Kusema. Hatutakungoja useme. Kusema. Hatutakungoja useme. Kwanza. Hatutakungoja uanze. Exercise 2E. Kusema. Ali alikuwa akiningoja niseme. Kusema. Ali alikuwa akiningoja niseme. Kuja. Ali alikuwa akiningoja nije. Exercise 3A. Bado hajasema. Tutamngoja aseme. Bado hajasema. Tutamngoja aseme. Bado sijasema. Tutakungoja useme.
Bado hawajasema. Tutawangoja waseme. Bado hajaenda. Tutamngoja aende. Exercise 3B. Kisu. Nataka kukinunua kisu hiki. Usijaribu kunizuia nisikinunue. Kisu. Nataka kukinunua kisu hiki. Usijaribu kunizuia nisikinunue. Vitabu. Nataka kuvinunua vitabu hivi. Usijaribu kunizuia nisivinunue. Mbegu. Nataka kuzinunua mbegu hizi. Usijaribu kunizuia nizizinunue. End of Unit 79.